Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Style, kanishimu mbalimbali, classic na kupendeza zaidi. Tafadhali usahau to subscribe katika channel yetu pendo, kwani hapa tunawekea mishono back to back video, mishono mipya, style mpya za kisasa kabisa zinazokuwa zimetrend kila siku. Utapata kuona design mbalimbali za mishono ya kaftan, buhuu, skirt na blouse, magauni, bwanga na kadhalika. Karibu sana pia katika mitandao mingine ya kijamii. Tuko Facebook, utapata katika group letu na mishono mipya ya vitambaa. Pia TikTok, utatupata kama @hello style. Asante, enjoy.